Ituwa magana maire make ndaka ontiria embu nisio ire kirwa kegera niogea kira adhigia form 4 KCSE. Kwa ambiriri ya mudhenya womu the county commissioner wa embu Jacobo akiugo giteri ni mumatie. Kambu director of education na idara ya polisi tumehakikisha kwamba tutakuwa na enough security ndio watoto wetu wale wanafanya Kcse na Kcse wamefanya kwa ile njia ya amani. Maratathi maigiranio ino maigitwe thini wa container kumi kaunti ya Embu. Kuna centers 209 ya Kenya Certificate of Secondary na idadi ya wanafunzi 14,520. Na tuko na ile tunaita containers. Container ile inakuwa kwa administrative centers. Tuko na containers 10. Moja iko hapa Embu North kwa ofisi ya DCC, kuna ingine moja iko Siakago, Runyenges, kuna ingine moja iko Embu Town. Na kio kigeranio gea Kcse ya kirakire kwa ni aruto angirie kumina igire na magana mana na mame rongwe na natha toka ontire ya embuge kambiriri ya mudhenyo wanju matatu. Beni na tatu, wale wameregister kufanya mtihani wa Kcse kutoka Mande. Mwendani TV. Kumagisigori mbunge kia manyata niembita kwa muremi. Agisabe.